kamati ya bunge ya ardhi imeingia katika mgogoro wa ardhi kati ya kampuni ya Del-Monte Kenya Limited na wakaazi wa kaunti za Kiambu na Murang'a. Kampuni ya kimataifa ya kutengeneza sharubati ya matunda imeingia katika mgogoro wa muda mrefu kuhusu ardhi ya kampuni hiyo na wakaazi chini ya chama cha wakazi wa Kandara na kundi ambalo limekuwa likitaka kugawiwa sehemu ya ardhi hiyo. Chama hicho kinawakilishwa zaidi na wakazi 5,000 ambao ni maskwota na waathiriwa wa dhuluma za kihistoria kutoka kaunti hizo mbili. Wamekuwa wakidai zaidi ya ekari 7,400 za ardhi isiyolimwa ya kampuni. Mwanahabari wetu Victor Gadhombe anaarifu zaidi. Kamati hiyo inayoongozwa na mbunge wa Mugirango Kaskazini Joash Nyamoko ilifanya kikao na wakazi wa kaunti ya Kiambu na Murang'a katika eneo bunge la Makenji, eneo bunge la Kandara leo. Hii ilikuwa ni kusikiliza masaibu yao wanapotaka kusuluhisha mgogoro huo wa ardhi. Mkutano huo hata hivyo ulisitishwa kwa takriban saa moja baada ya wanachama wa mirengo hasimu ya chama hicho kupigana. Kundi moja linaloongozwa na mwanawe aliyekuwa mlezi wa kundi hilo PMG Kamau, Kiviro Kamau, na lingine linaloongozwa na Geoffrey Cairo ambaye alikuwa naibu wa Kamau. Pambano hilo lilizimwa na wabunge hao ambao walidai kuwa haki ya kila mtu itapatikana. Kwa hivyo tumeelewa nyinyi ambao mmekaa hapa kuna shida. Wabunge hao walisema kuwa watakuwa wakifuatilia suala hilo ili kuhakikisha kuwa wakazi wametulia katika ardhi hiyo kulingana na pendekezo la kamati ya awali ya ardhi iliyokuwa ikiongozwa na mbunge wa Kitui Kusini Rachel Nyamai na tume ya kitaifa ya ardhi NLC. Nimewaelezea ya kwamba hili ni donda sugu ambalo tuko nalo. Na tunajua there was a ruling which was made by a National Land Commission, ikasema ni lazima ili shamba lipatiwe, mpatiwe 70% na hao wengine wapate 30%. Na hata hivyo tumeelewa na hivyo sivyo. NLC katika notisi ya gazeti mnamo Machi tarehe 1 mwaka 2019 ilisema kwamba 70% ya ardhi yote ya ziada iliyotolewa na Del-Monte inapaswa kutolewa kwa wanajamii na 30% kwa serikali za kaunti. Alibainisha kuwa kampuni hiyo tayari imekabidhi sehemu ya ardhi yake katika kaunti za Murang'a na Kiambu. Kaunti hizo mbili zilipokea ekari 1,400 na ekari 935 mtawalia. 70% ipatiwe wananchi wagawane. 30% ipatiwe kaunti ili kaunti ijenge mahospitali na mambo mengine yote ambayo inahusisha uwezo na uzuri na ufanisi wa wananchi wa Murang'a County. Lakini si wati kaunti ichukue shamba yote at 1400 hapana. Hiyo wananchi wamekataa. 70% hiyo shamba ipatie wananchi. Na niulize gavana wetu Kang'ata. Ni vizuri kwanza ajue kiini pale hiyo shamba ilitoka. Kwa sababu amekuwa governor, amepata shamba imepatikana na sasa anaanza kuipangia. Ni vizuri akuje hapa Makeji, akute watu wa Kandara, akute watu wa Katanga, amwambie vizuri sana pale shamba ilitoka. Mbunge wa Juja George Koimbori ambaye ni mwanachama wa kamati hilo alisema kuwa kamati hiyo haitaruhusu ugawaji wa ardhi kwa chama kimoja huku ikinyima wengine haki yao. Maoni kama hayo yalitolewa na wabunge Chege Njuguna wa Kandara, Edward Murio wa Gatanga, Gachoki Getari wa Kirinyaga ya Kati na John Kagushia wa Mukurwaini. Walibainisha kuwa sehemu nne zenye ukubwa wa ekari 7,400 zimekuwa katikati ya mgogoro huo. Vifurushi hivyo vinasemekana kukabidhiwa serikali baada ya kuvunjwa kwa kampuni mbili zilizokuwa zikifanya biashara za sasa, Coffee na Chui Estate Limited, ambao walikuwa wanadaiwa kuwa wamiliki. Na sisi hatutakubali hata siku moja hii shamba letu hapa limechukuliwa na mabwenyenye wajifaidi nayo tena. Tumesema watu wa Kandara warudishiwe 70% yao na 30% ambayo ni ya county government ipatiwe county.
Lakini hakuna mwenye tutakubali aingie kwa shamba kama hatujatuma surveyor kutoka kwa serikali agawe hii shamba, pande ya county government wachukue yao, pande ya squatters wachukue yao. Wakazi wakiongozwa na John Kiarie walisihi kamati hiyo kuhakikisha wanapata makazi katika ardhi hiyo ambayo walisema ni ya mababu zao. Kiarie alisema kuwa wengi wao wanaishi katika umaskini wa kupindukia kama maskwota katika vitongoji duni vya Thika ikiwemo Madharao, Umoja na Gachagi, huku wengine wakiishi Ngoduru eneo bunge la Kandara. Haya ni mashamba ambayo tunapigania na ni mashamba matano ambayo Del-Monte badala ya kutupatia lile shamba wametoa kidogo tu ikapewa kaunti ili kuonyeshana ni kama kuna kitu tumepewa ili shamba lingine lote libaki na Del-Monte. Kwa hivyo ningeomba nyinyi mkikaa chini chunguzeni haya mashamba ili tuweze kupewa, kwa sababu hawa watu wote wanaishi na katika umasikini. Si ati ni vile wamekuwa masikini, ni vile wamenyimwa haki zao. Victor Gadumbi, Runinga ya GTN.